zama iliyodumu na kudumu, zama iliyoshindikana kwa vizazi na vizazi, zama inaonesha kuwa imara na kugoma kuitwa jina la zama za kale. Afrika inaumia, Afrika inalia kwa kushindwa kuiteketeza zama ya kiza, zama ya kizazi cha familia nyingi zinazoamini kuwa mtoto wa kike hastahili kuwa na haki za msingi, zama ya kizazi cha baadhi ya familia zinazoamini kuwa elimu ni kwa ajili ya mtoto wa kiume pekee. Ni nani wa kuiteketeza zama hii inayoikandamiza jinsia ya kike na kuipa thamani jinsia ya kiume pekee? Afrika amka, Afrika simama na upinge unyanyasaji wa kijinsia. Wifi, umanu bibira, waponagi homa yako ya? Kwa nini yere onumi yako? Nisi yere wa? Italifone vendetela gahala kuju bibira mtamu. Kwa hiyo, mbaki nengu ni bado apiru matuku. Hata nisi yere uiru mwashi. Nalani gabe unatalifu. Wifi, mbona kumlolelo mshangazi yako shiruta denu? Hanju kini bafla no miago na ikofi. Kuna shia wifi? Tumekuza wifi. Mtoto kapendeza. Inabidi kaka aongeze zizi. Maana hodi hodi. Sio muda za kuleta posa kwa mwanetu. Wifi. Hajue shangazi mtu. Unakubali kuwa mtoto kapendeza. Sawa. Basi ndo mwambie kakaka aongeze yo babanda. Mimi ndo babake mwenyewe. Nikisha sema nimesema. Nani wa kunipinga tena? Sawa. Kwa kuwa nyinyi ndo babaze, mi sina la kusema. Ila leo inaniuma wifi. Mwanangu hata hajajua ukubwa umemwingia. Atajua tu. Kwani sisi ilikuwaje? Hey! Thank you.
Kipi cha ajabu? Na kunitazama kama umeona jitu la ajabu. Shangazi, mbona unataka kujishushia heshima na mapenzi niliyokuwa nayo kwako? Na kutaka nikutazame katika fikira na imani tofauti. Kwa lipi hasa Monalisa? Lazima tukuchukulie uangalifu. Maana hatutaki aibu katika familia yetu. Kumbuka huna bibi wewe. Mama na baba yako hawezi kufanya hivi. Ni wajibu wangu mimi. Hapana shangazi, sijakuelewa kwanza unataka nini kwenye nguo zangu za ndani? Alafu kwa siri. Si ungeniambia nikupe mimi mwenyewe au? Ingekuwa siri, nisingeona Monalisa. Jaribu kuelewa. Umenikosea shangazi. Acha kutetea makosa yako kwa kufufua aliyokufa. Shangazi, endapo baya likinitokea, nitamwambia mama na kakako. Toka chumbani kwangu, mimi nataka nijiandae niende zangu shule. Leo Jumamosi, shule ya wapi tena? Kumbuka mimi utainiwa. Nahitaji kujiandaa pamoja na mtaa. Sawa, masomo mema. Wifi, kidogo mwenzio mtoto anione mchawi asubuhi. Ndio maana akatoka amekasirika. Nimemtania hata hajanijibu. Kaniamkia na kutoka kati sio kawaida yake. Ana haki. Amenikuta nakagua nguo zake ndani. Si unakumbuka nilikwambia mtoto amekuwa? Vile nilivyoona nyonga yake alipokuwa anatembea. Nikahisi tarehe zake kaanza kuhesabu. Nilivyoona nguo ni kweli. Wifi jamani, usiniambie. Ndiyo mama, umekuza. Hapa tusichelewe kabisa. Wifi, tena mwandani nina kanga mpya. Kipande nimpe mwanangu. Amekuwa Monalisa wangu jamani. Hata nikoma. Inabidi tumuwai kabla vijana hawajaanza fujo. Maana wakishamnani tu thamani itashuka. Kabisa wifi. Washenzi wasije mwai mwangu kabla ya mmewe. Ninamona. Monalisa. Yaani wasama kabisa. Naopota kitofauti sakati ya kushule na pakaya. Kija tihunjira na gabuli. Yaani kinyunjira shiswairi sha kushule kweli. Aya shangazi nisamee. Aya. Mwao ulia tangu chana aleka pa asubuhi. Hapo sawa. Tawa unofu mwanangu. Manyowe kushule uko ulia. Waitunsa tunso sakara fibaya yago vasa kurolea. Sio mara ya kwanza. Pia hata shule ni watu nafundishwa. Hivyo naweza kujitunza. Walimu wanaofundisha wanawake au wanaume? Maana wasije wakawa wanaume wakatuharibia tena. Eh? Shangazi. Mbona umejikunja hivyo? Kwani hali yako bado? Namaliza kesho ila tumbo bado linaniuma. Hiyo ndio alama ya kwanza ya mwanamke kamili. Sawa shangazi, tuachane nayo. Ya pili ni hiyo. Mwanamke anatakiwa awe msiri sana kwa mambo yake ya ndani. Makubwa. Sifa ya tatu ni hiyo. Hautakiwi kumuamini kila mtu, hasa wavulana katika umri na hali ulionayo. Nitaondoka shangazi ujue we haya. Basi shangazi, hayo niliyokuambia ni ya ukweli. Wow! Hongera mwanangu.
hadi kufikia hali hiyo, yamaanisha umekuwa mwanamke kamili sasa, waweza kukabiliana na walimwengu. Pia usishangaze na tukio la shangazi yako asubuhi. Tutaka kuthibitisha usichana wako. Hongera mwanangu. Mtoto kike wa Kiafrika ateketea, ateketea, toto zake za didimia, yeah. Hata king'ang'ana na kosa, haki yake muhimu ya kusoma, wao wakiamini ya kwamba mwanamke okolewa tu. Ndoa za utotoni kulazimishwa, ndoto zake zinazimishwa. Kama tulivyozungumza siku ile shambani, mzee mwenzangu, leo nimekuja kukamilisha ombi langu. Kwa bahasha hii ninakuomba kijana wangu akubaliwe kumuoa binti yako, maana ameshakuwa ile. Mimi nimeipokea posa hii na sidhani kama kuna kipingamizi. Nani apinge mbele yangu? Mimi nasubiri miguu minne tu, maana bahasha funguliwa na wachache. Shangazi kwa vizuri, inaonekana anko ana furaha muda wote. Wewe nawe, tangu lini wasifa wangu wakaolewa? Kamwana mtwa. Kamwene. Hebu kaa hapa, maana wageni hawa ni wakwako. Mwache mtoto akabadili nguo kwanza. Akae asikilizage. Maguo tena ya kazi gani? Mona Lisa mwanangu, hapa imeletwa posa kwa ajili yako, nasi tumeipokea. Hivyo tunawapa utaratibu, wewe subiria ndoa tu. Hakuna namna leo, acha niseme. Acheni niongee, maana nayaona yanasikitisha. Mtoto kike wa Kiafrika ateketea, ateketea, toto zake za didimia, yeah. Hata king'ang'ana na kosa, haki yake muhimu ya kusoma, wao wakiamini ya kwamba mwanamke okolewa tu. Ndoa za utotoni kulazimishwa, ndoto zake zinazimishwa, anashindwa kuendelea, anabaki tu kulia, wakiamini desturi zao pamoja na mila zao, baadhi ya familia. Mona Lisa mwanangu, huna haja ya kulia na kujiumiza kiasi hicho. Baba, hadi unataka nijutie kuishi katika kijiji hiki? Nijutie kuwa na wazazi katika familia hii? Nijutie kuishi kweli baba? Unakufuru mwanangu. Tambua kuna watoto ambao hawana wazazi hata wa mfano. Ni bora wewe walau unatuona. Hapana baba. Kumbuka wewe pekee ndio unayejua mimi sababu ya kusoma kwa bidii kiasi hiki. Nilikuhakikishia baada ya kumaliza darasa la saba tu. Naelewa Mona. Chozi nililodondosha siku ulipolazwa na mama yako ndilo lilokufanya wewe usome kwa bidii ili uwe mkombozi, sio kwetu tu, bali kwa mama na mtoto wa Afrika. Kwa nini leo unataka kuniozesha kwa umri huu, wakati hata nusu ya ndoto yangu sijatimiza? Kwa nini? Nitamwambia mumeo usome ukiwa huko, naamini utafanikiwa tu. Kama hawajaijua thamani yangu sasa, hata baadaye hawezi kuijua. Niache nisome baba. Mona Lisa, hujawahi nikosea adabu hata siku moja, iweje leo unanikosea adabu? Hapana baba.
Niko wazina wezekana, wezekana, wezekana mtoto akike akipata haki ataisaidia jamii. Haifai kabisa kwa zuia, kwa katisha ndoto zao, binadamu wote haki sawa. Msiwaone, huyo ndo msada wa kesho. Usidharau kwa kumtazama, wenda tapanda na cheo. Sidili kisababisha za utotoni kulazimishwa, ndoto zake zinazimishwa, anashindwa kuendelea, anabaki tu kulia, wakiamini desturi zao pamoja na mila zao, baadhi ya familia. Mama Mona Lisa, mamangu, kweli uchangii chochote katika hili na umelizia mimi niolewe? Thamani ya mwanamke ni ndoa, nami nafanya hii kuilinda na kuinusuru ndoa yangu. Mama, unaniteketeza mwanao. Mama, wewe ndiye mwenye uchungu wa miezi 9. Mama, kumbuka uliteseka peke yako leba. Mamangu, unanichoma moyo wangu. Na mimi siwezi kuyabadili maamuzi ya babako na shangazi yako. Unanichoma moyo mwana. Mama, daima nilikuwa nikijivunia wewe maishani mwangu, ila leo umenionyesha udhaifu mkubwa sana. Mama, umeumbiwa mimi tumboni mwako, ukihisi kila hali ngumu hadi nazaliwa. Leo kila hisi tu unaangamiza mafanikio yangu. Mama yangu, asante sana. Kuolewa ni heshima kubwa mwanangu, hata mimi naamini huko kwa mmeo utafanikiwa tu. Iko wazina wezekana, wezekana, wezekana mtoto wa kike akipata haki yake ataisaidia jamii. Haifai kabisa kwa zuia, kwa katisha ndoto zao, binadamu wote haki sawa. Msiwaone, huyo ndo msada wa kesho. Usimdharau kwa kumtazama, wenda tapanda na cheo. Sidili kisababisha za utotoni kulazimishwa, ndoto zake zinazimishwa, anashindwa. Hakuna namna, leo acha niseme. Acheni nionge, maana nayaona yanasikitisha. Mtoto kike wa Kiafrika ateketea, ateketea, ndoto zake zadidimia, yeah. Hata king'ang'ana na kosa haki yake muhimu ya kusoma, wao wakiamini ya kwamba mwanamke okolewa tu. Ndoa za utotoni kulazimishwa, ndoto zake zinazimishwa, anashindwa kuendelea, anabaki tukulia, wakiamini desturi zao pamoja na mila zao, baadhi ya familia. Hakuna namna, leo acha niseme. Acheni niongee, maana nayaona yanasikitisha. Mtoto kike wa Kiafrika ateketea, ateketea, ndoto zake zadidimia, yeah. Hata king'ang'ana na kosa haki yake muhimu ya kusoma, wao wakiamini ya kwamba mwanamke okolewa tu. Ndoa za utotoni kulazimishwa, ndoto zake zinazimishwa, anashindwa kuendelea, anabaki tukulia, wakiamini desturi zao pamoja na mila zao, baadhi ya familia hawataki atakwelewa.